away. Yes, away. Yes, away. Holy man away. Yes, away. Bwana asifiwe. Amen. Tukiyekumbuka izina la mwami wetu Yesu Kristo. Tunaenda kusema jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio jambo likomeye tufite korono mosi. Ndio neno ambalo la msingi tunalo kwa siku ya leo. Umwami wetu Yesu Kristo. Mfalme wetu Yesu Kristo. Umuja Nazareth. Yeye ni mtu wa Nazareti. Ikitangaza. Na yeye ni ishara. Imana yenye kushoboza. Na ni Mungu mwenye uwezo. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Uwo babo duhaye wo gukora ibikorwa nyabaki. Huyo ametupatia huyo ili wafanye kazi gani? Amen. Ikindi cyari cyo cyose, kitu chochote kikogwa ambacho kinafanyika kibana intumbero zitaduka. Huwa kina sababu tofauti. Ningu uko umuntio agiye mu bikorwa byiwe, ni kama mtu akienda kwenye kazi zake afite programe yo kuvuga kingiye kuronga mahera ndi hamapia. Anaweza kuwa na ratiba ya kusema naenda tafuta pesa ili nilipe faktura ambazo nazo mambo tofauti kulipa. Kadi atagiye mukora asoa kulihabia. Wakati haende kufanya kazi hatapata uwezo wa kulipa hizo faktura. Ndio hutalisebie uliokao. Kwa hiyo wakati ulipe hizo bile unafukuza au unanyang'anya. Bakwiruka na buzi. Wanakufukuza ndani ya nyumba. Kaburi urora. Kwa hiyo unakosa mahali pa kwenda. Abana bakabulio warora. Watoto hawapati uwezo wa kwenda nafasi ya kuishi. Ichuwa hirokika kuherani. Ile heshima ulikuwa nayo inashuka. Bwana sifiwe. Imani hakushuka. Natwe twahawe Yesu Kristo kuberiki. Na sisi tumempewa huyo Yesu Kristo kwa sababu gani? Ni iki chatumye Imana itanga uwo mwana wayo? Kwa nini Yesu Kristo au Mungu alikubali atoe mtoto wake Yesu Kristo? Yabigeze kubereke. Alifanya hivyo kwa sababu gani? Itambere kwaba yokuru. Cha kwanza tunakuta ni upendo Mungu anao kwetu. Kutanga umwana wayo. Kutoa mtoto wake wa pekee. Halimu nafisa bana basikanwe ngaho. Kuna mwenye ana watoto 7 au 8. Aha burushengero. Hapa kanisani. Nonoho Imana ishitse hano. Na kwa hiyo Mungu akifika hapa kanisani, nikavuga ati mwalimu afite umwana hali ya muri prison. Na Mungu anasema mwalimu ana mtoto mwenye anafungiwa. Nonoho kugira byo kuruhuka. Kwa hiyo ili atoke ndani apumzike, bisaba habu mwana wundi utanga kugira aze kumuruhuka na wagaru. Inabidi paonekane mtoto mwingine atarudi nafasi yake kwenye jela na yule atoke yule mwingine ndani ya jela. Nikiruhuko tubuda. Kwa hiyo nipone mapumzike siku atapewa ya muda fulani. Sisi kwa atagoma. Sijui kama unaweza kutoa mtoto wako aende jela kumgomboa mwenye yuko kule. Bwana sifiwe. Imani habichua. Bwana sifiwe. Imani habichua hilo. Abisa, ulikutuzua za mwikanisa nabu kageda gere. Ukweza madai mwani mwushengi. Munga tusamehe sana. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Sibese kuberi kutarabona mwishengero y'umuzungu hari umuntu agendage. Siseme wangu kwa saa kanisa la wazungu hauoni mtu anatembea tembea ndani ya changu kende mu masinagoge muri Israeli tuzabona umuntu agendage na mwishengero huko Israeli au utaona mtu anatembea tembea ndani ya kanisa. Changu kende mu msikiti tuzabona umuntu agendage. Hata wende kwenye msikitini hautaona mtu anatembea tembea wakati ya ibada. Bwana sifiwe. Amen. Twetu vyetu bintu bisanzwe bose. Sisi huwa tunaona ni mambo ya kawaida. Aliko mu bintu by'Imana nta bisanzwe. Lakini kwa kazi mambo ya Mungu si kawaida. Nono alikindo budoke murushengero w'Imana. Sasa katika kanisa la Mungu ubutumwa buri kuvu. Na ya mahubiri yanaendelea. Umwanya w'umuntu wo guceceka. Ni muda ambao mtu huwa makini. Kama kuva majambo y'Imana ingena alikugira. Anasikiliza maneno ya Mungu jinsi anasemewa. Si historia sante gazeti. Si gazeti nalo lisoma au si historia ambayo nasikiliza tu kama kawaida. Na majambo yo kwinzira mu ndi wa mu busaha wawe. Ni maneno ambayo inabidi aingie ndani ya moyo wako ya
kusaidia kwa kazi ya Mungu. Kugira ya kufasha murugendo wa. Ili maneno hao ya kusaidia kwa safari unao ya kwenda huko. Kuko ntagura ashikayo. Kwa sababu safari yako haujaimaliza ambayo unaendelea. Bwana sifiwe. Imani hakuchukua. Kwa mmoja watuweke mwisho. Umuntu watuweke mwisho. Mtu mmoja tuonyeshe mbinguni. Hali ya kizozi. Kule ambako tutaenda. Hatuweke mwisho. Eh? Tunachari mbozi na kumbe ni kule. Bwana sifiwe. Hakuna mtu ambaye ameshwa na mbinguni na ni mbali sana. Mwishuru ni kule. Mbinguni ni mbali. Amen. Nono au hadu tuza kule. Kwa hiyo hiyo safari tunayo ya kuelekea huko mbali. Na hadu ho kuite kulila paru mchezi. Ni fasi ambayo inabidi ufanye ukushiki wa safari ukimeisha jiandaa kwa kila kitu. Ni hindi alamona umudu yiteku ya mba kuzi Burundi. Nani amesha wana mtu na ye jiandaa wakati na safari ya kwenda Burundi. Umudu wa tuwari. Mamashanero ya afrohoti. Bwana sifiwe. Amen. Amaramezi aha ya yiteku ula. Mtu mwenye kuwa na safari kama hiyo huwa anamaliza miezi akijiandaa. Amara mezi alikurondera imbuzu azayamalira mu Burundi itasani ya hano. Anamaliza siku anatafuta nguo ambayo atakayoivalia huko Burundi yenye atofautana na nguo anayoivaa hapa kwetu Amerika. Amara mezi alikurondera nahuri. Anamaliza miezi mingi akitafuta nauli ya kumfikisha. Amara mezi alikurondera passport. Anamaliza miezi mingi akitafuta passport au visa. Umuntu kugashuru. Na kichwa huwa kinachanganyikiwa. Kandi na handu azi. Na ni mahali anapojua. Anapoka mumisi tatu za mageze mu Burundi chake mesi. Anasema katika siku tatu hii nitakuwa nimewasili huko Burundi. None nauza mwisho. Sasa wewe unayo safari kwenda huko mbinguni. Unaona kwa nini nimesafa kweli? Unaona kwamba ni safari ya kawaida kabisa. Bwana sifiwe. Si bintu vyo moyo wako tukogira cyo kuyaya. Si mambo ya kuchezea au si safari ya kuchezea wakati tunajiandaa kwenda huko mbinguni. Ni bintu vili serious. Ni mambo ambayo ni mambo yenye kuwa na msimamo kabisa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Leka tusome kitabu. Tunataka tusome andiko. Umwe ya tusomea, ala tusomea kitabu cha Yohana. Yule ambaye amesoma atatusomea katika injili hiyo andiko na Yohana. Sasa hata tatu mrongo wa 25. Mstari wa 3 na sura ya 3 na mstari wa 16. Hanyuma ijambo ni niki chatumye imana isobora kutanga umwana wayo kugira ze hano ku isi. Na neno letu la msingi ni kwa nini Mungu alikubali kutoa mtoto wake aje hapa duniani. Tusomele mtamu. Unaweza kusoma? Utasoma. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee lakini apate uzima wa milele. 17. Maana Mungu akutuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu lakini ulimwengu uokolewe naye. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Imana yarungitse umwana wayo kugira hukumu. Mungu ameagiza mtoto wake hapa duniani kwa sababu ya upendo mwingi anao kwetu. Ngoni ntabwo yamutumye hakumtuma huo mtoto juu ya hukumu mu kirundi kuguhana. Aliko yamutumye kugira ukundo ngo isi yose ikizwe kugayo. Lakini amemtuma huo mtoto wake ili ulimwengu wote uokolewe kupitia Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Noneho Imana yarungitse Yesu Kristo kugira gombo lisi kubera hari ibintu bye byabaye ku isi. Kwa sababu maana yake Mungu alituma mtoto yake hapa duniani ili agombe ulimwengu kwa sababu kulikuwa mambo ambayo yamekuwa mabaya sana. Ku isi Imana yateguye isi kwa sababu Mungu ameandaa dunia itegura n'umuntu azahaba na Mungu akaandaa mtu ambaye ataishi kwenye ulimwengu. Aba Mungu mtakatifu yezeshe. Awe ni mtu ambaye amesafishwa yeye ni mtakatifu. Nonoho umuntu aracubura kuma. Lakini mtu huyo ametenda dhambi kwa alimemkosea Mungu. Amaze kuchubura kuma na alipomaliza kutenda dhambi. Nonoho Imana itegura inchungu ziza mchungu. Baadaye Mungu akatafuta mtu ambaye atakuja kufia watu kukomboa watu huko yabandanisha kundu
upendo mungu. Kwa sababu mungu aliendelea na kumpenda mungu. Bwana sifiwe. Imani shie. Bwana sifiwe. Imani shie. Halina watu wafuka yuko Yesu yatete. Ah, kuna wengine wanasema kwamba Yesu alikawa kucha dunia. Mambo hapo kama yashe kubehubiri. Wanasema angelikuwa amekuja katika mwaka wa 2000. Bwana sifiwe. Aliko halikido gituma ataraza no. Lakini tunakutana kuna sababu ambayo inasababisha Yesu Kristo asije kuchukua kanisa. Imana yamurugitse kugurukundo kugira kiza abantu kugivyaha byao. Mungu aliagiza Yesu Kristo duniani ili watu waokolewe ndani ya dhambi. Nodi umusi yotsaza kutora abantu bisi yosaga bizeye. Sasa Yesu Kristo akija kwa siku ya leo, je, atakuta watu wamemwamini Yesu kwa kweli? Abantu bachari gufya. Kwa sababu watu wengi wangali ndani ya dhambi. Ivya hajisi ni sumba ni vyano vya kulinoa. Na dhambi tofauti nyingi kabisa dhambi ambazo zinazidi wakati wa Noa. Kulinoa na abantu bataba imbuzi. Wakati wa Noa hakuna wanyo walikuwa wakicheza bila kuvaa mavazi. Kulinoa na wagabo barogorana. Kuli wakati wa Noa wako wanaoana. Bwana sifiwe. Imani shima cha. Aliko ikije halivya haliteyo ko. Lakini kwa siku hizi kuna dhambi ambazo zinatisha sana. Kukima analimba basi. Kwa sababu Mungu ni yeye mwenye rehema. Ilindia kulia mungu yihana. Kwa sababu Mungu anasubiri yule mtu mwenye dhambi atubu za kuzaa. Huko mwizuru na hanu haza agenda bantu benshi. Kwa sababu mbinguni ni nafasi ambako watu wengi wataelekea huko. Huko imana yale ni abantu bakunda. Kwa sababu Mungu aliumba watu ikiwapenda. Ndio irachari yema abantu batari hano. Kwa hiyo Mungu anasubiri wale ambao wajatubu dhambi zao watubu dhambi zao na wajiacha. Kugira nabo bazo. Uwezo wa kufika huko mbinguni. Hiyo ni integuro nini kabisa ikomeye. Hiyo ni ali maandalizi makubwa Yesu Kristo anayo. Imana ya haya abantu bite kuleleza neza. Kwa hiyo Mungu amewapatia watu wote waendelee kujiandaa vizuri. Kugira abantu bayo ili baza atoke mwisho. Ili watu wake wafike usiku hiyo siku ya kwenda mbinguni wote waelekee wafike huko mbinguni. Bwana sifiwe. Imani shina shana. Imana igomba kukiza bangahe? Je, Mungu huwa anahitaji aponye wangapi? Kandi shobora kuba kizabute. Na Mungu anaweza kuponya watu kivipi? Bwana sifiwe. Turaraba tugotee wa mbere kabiri kuri kane. Tuangalie katika kitabu cha Timotheo kabiri kuri kane. Sura 2 mstari wa 4. Inaamba majana 212. Kwa wana waliokuwa na kitabu cha Biblia Kirundi ni 200 ukurasa 217. 217. 217. Usome. Soma. Ambaye utaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mstari mmoja. Tusomere mu Kirundi tuvereze. Mukirundi. Kimotheo wa mbere kabiri. Abantu igomba ko abantu bose bakizwa bagashika kumenya ukuri. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Soba bosi bumve. Igomba ko abantu bose bakizwa bagashika kukumenya iby'ukuri. Amen. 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 Imana yeni babazi. Mungu mwenye huruma. Imana yeni rukundo. Mungu mwenye upendo. Ntabandikeneye kubasiga. Mungu hapende yeyote aende kuwaziba pamoja na shetani. Yaratanzu mwaya kukira abantu bitegure. Mungu ametoa muda ili watu wote kila mtu yeyote ajiandae. Wikene abantu bose ko bakizwa. Kwa sababu Mungu anataka kila mtu yeyote aokolewe. Kuko yabale niba kunda. Kwa sababu Mungu ameomba watu akiwapenda. Bwana sifiwe. Nicho kituma ikigihe ubona abantu benshi nguvu za nahesi. Ndio nakutana kwa wakati huu watu wengi nguvu za kiroho zimepunguka ndani yao. Uyaga na bazungu wakubwira ati mu mwaka 2020 twali haja tulitegura kwa Yesu sasa turabomo. Ukizungumza na watu mmoja hao wazungu wanasema mwaka 2000 tulikuwa tunajua Yesu ndio atakuja, lakini tulitubu tukachukua muda wa kujitakasa lakini hakuja. Halili hindi miaka yele wafuka kwa wabu tegeye baramuhura. Kuna ingine miaka ambaye nasemekana kwamba alimsubiri Yesu kwamba atakuja kuchukua kanisa lakini hakuja. Nguvu za rangi. Au hao watu kwa sasa wamepungua na nguvu za kiroho. Ubuti baadhi yao barora. Kwa hiyo hawajui waliko. Bwana sifiwe. Imani shimo shana. Aliko
Twebwe twamenye Imana. Lakini sisi ambao tumemjua Mungu. Halina wazungu bamenye Imana. Kuna wazungu ambao wamemjua Mungu. Imani fuzilindie kwa wao utakizwa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba anasubiri na yule ambaye hajapata wokovu aokolewe. Na wao uti tuona hali ya tukavugutulia nomba vya Imani inachamulindia. Na ndio tunasema tukimwona kweli tunasema yule mpagani Mungu anamhitaji na anamsubiri apate wokovu. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Imara yenu mshozi. Kwa hiyo Mungu ni mwenye uwezo. Nicho kituba ya Rumi cha Yesu Kristo. Ndio maana aliagiza mtoto wake Yesu Kristo kugira aje kuisi. Ili Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni. Aduma tukizwe na baadaye tuokolewe. Tituwa bokuiva. Tusiwe watu wa kujichanganya na mambo ya shetani. Tuwa watu bizeye koko. Tuwe watu wanao muamini Yesu Kristo. Tuwa watu tuitandukanya. Tuwe watu ambao tunajitofautisha na mambo ya shetani. Tuwa watu tutakiwanya mahanga. Tuwe watu ambao hatuko tena pamoja na mataifa. Huko Yesu yaraturobanui. Kwa sababu Mungu ametuchagua. Aratukura kuvanya mahanga. Akatutosha kwa mataifa mengine. Atugira Israeli. Na akatufanya tuwe Waisraeli. Ihanga likomeye cyane. Na ni taifa ambalo ni kubwa sana linalo ambalo na uwezo. Bwana Nicho kituba Yerusalemu. Ndio maana Yerusalemu. Bali kuvuga ati Yerusalemu sha. Ndio maana sasa Yerusalemu mcha. Bwana sifiwe. Usora ulikwibaza ati Yerusalemu ni kiki? Unaweza kujiuliza Yerusalemu mcha ni nini? Ikyo na handu hitaye na handu abantu b'Imana bicara. Hapo tunakutana mahali ambapo watakatifu wanaikaa. Yerusalemu. Yerusalemu. Hiyo ni Yerusalemu ya mwisho. Hiyo ni Yerusalemu mcha, Yerusalemu yako mbinguni sio hapa duniani. Atali Yerusalemu ya peace. Ah, tofauti na Yerusalemu hapa duniani. Bwana sifiwe. Imana yagirie umuntu impuhwe. Kwa hiyo Mungu amefikwa na huruma, ana huruma. Imana igirira umuntu igirira umuntu rukundo. Kwa hiyo Mungu anamfanyia mtu binadamu huruma na upendo. Ukimani tab itobaye rukundo twese bayaraturabu. Kwa sababu Mungu asije kuwa mwenye upendo angekuwa ameisha tumaliza na kututosha duniani hii. Kubera umuntu yivanga cyane. Kwa sababu huwa tunatenda makosa mengi sana. Twapa hano tugere hali watu tukatabura kwiva. Tunatokisha ibadi kisha tukifika kwenye manyumba zetu tunaanza kuzichanganya na mambo ya shetani. Ugasanga tidusa huko twali hano murushenge. Unakutana hatufanane sawa vile tulivyokuwa tukifanana tukiwa hapa kanisani. Ukasanga twia duze mu bintu bitano kaje kwa banyamahanga. Unakutana tumesha jiambukiza na mambo ambayo yanatendwa na mataifa. Alikibali gomba aho tuli hose duse nk'abana b'Imana. Lakini Mungu anapenda mahali popote tulipo tuendelee kufanana na uzuri wa Mungu. Mukisakara tuli mu duse nk'abana b'Imana. Ambapo tunaishi kwa jimishi tunaiishi tuendelee kufanana tuonekane kwa sisi na watoto wa Mungu. Hiyo tusafi duse nk'abana b'Imana. Kama tunasafiri tunaenda mahali fulani tuendelee kuonekana kwamba sisi ni watu wa Mungu. Singuki ikigihe umuntu yamenye Imana. Ah, kwa sisi kama siku ya leo mtu ambaye amemjua Mungu. Afuye akagera hada tabona umugore cyane n'abantu batamuzi. Ah, wakati anafika huko mwanamke mke wake amuone au watoto zake wamuone. Ikigihe na ni watu ambao hamjui. Ikigihe anafuka ti pastor pasifike kwa tabona. Ah, anaweza kusema mtumia pasifike hanioni. Lekadishire le huundi Mungu. Acha nichague mwanamke mwingine. Ilobo bazungu batita ba friend. Huko huko Amerika anasema ma girlfriend. Eh, muri Afrika iyo jambo si ndashe ntajuvise. Ubu barare mvuga nawe nyine. Ubu niyo? Mhm. Oh, kizangu barare. Eh? Ndaje tawo. Nshore. Ah, okay. Oh, bivuga mu chongereza. Nshore kende. Kerumuntu. Nshore kerumuntu wa watwaye keja. Ariko umu girlfriend ni abantu wa ambiance. Ugomba kugenda na kero. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ah, nje tubireke. Nje tubireke. Twabuze yuko Imana yifuze yuko aho tuli hose. Tumesema kwamba Mungu anahitaji mahali pote tulipo tukwiye kuba dusa nayo.
tuendelee kufanana na Mungu, matendo yetu yafanane na kimungu. Kuko Imana yaturemye dusanayo. Kwa sababu Mungu ametuumba tukifanana naye. Kuko iyo baze kwivanga, kwa sababu kisha jichanganya, isura utoke ndumukisanayo uba usanwa Satani. Ah, ufanani tena na Mungu baada maana yake unafanana na Shetani. Bwana sifiwe. Imani tuwabariki. Leka atusomere kandi kitabu cha Mathayo. Ah, asome tena sura moja ya Mathayo mstari wa 21. Mathayo sura moja mstari wa 21. Ndio. Azobyara umwana w'umuhungu nawe uzumwite Yesu kuko ari wazokiza abantu b'ibyaha byabo. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Yesu ntabwo yavukiye ibintu by'umucezi. Ah, Yesu alipozaliwa hakuzaliwa kwa kimchezo. Yavutse kuri mission. Alizaliwa akiwa na kukiwa lengo fulani. Abana bavugishwa beleshwe umuntu azavuka. Ah, kuna manabii tofauti ambao walitoa unabii wa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na Isaya yarafyeleshwa. Hata Isaya alionyeshwa mambo hazavuka ikitangaza. Kuwa patazaliwa mtoto muujiza kwa kimuujiza. Bwana sifiwe. Tulikurode izina la Yesu ni izina la wapi? Tunataendelea kutafuta jina la Yesu Kristo ni jina gani? Si izina la kimchezo. Hilo jina la Yesu si jina la kawaida. Ni mtu ambaye yuko kuli misio. Ni mtu ambaye ameishi kukiwa lengo fulani analotimiza. Bifuye kurukundo imani fite. Na hiyo lengo imetokana na upendo wa Mungu anao kwa ulimwengu. Itago vye yuko tuyonga doke imana yafase inkomezi nyinshi kugira isire umuntu. Kwa hiyo Mungu ametumia nguvu nyingi ili mtu aendelee kuishi na mtu awepo. Nono hivi yubiro vyiwe hapo kati uyu muntu nunga chumuye zarondera kuja zasubira kuwa. Na Mungu alisema ngawa nilimwomba Mungu mtu na baadaye akatenda dhambi, itabidi nitafute mtu wa kumuokoa dhambi zake. Noho ipanga Yesu Kristo kuzaza kuchukua. Kwa hiyo Mungu akamtoa mwana wake Yesu Kristo aje kukomboa ulimwengu. Nuko yarabigizi. Na hili kwa hiyo Mungu alifanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nishimwe likomeye. Kwa hiyo ni shukrani kubwa. Nishimwe yo kushimira Imana. Ni shukrani kubwa ya kumshukuru Mungu. Kuko Imani tukunda. Kwa sababu Mungu huwa anatupenda. Imana yimushobozi. Ni Mungu mwenye uwezo. Imana yinkomezi. Ni Mungu mwenye uwezo. Kandi yifunza natwe tuwe wenye nkomezi. Na Mungu huwa anahitaji na sisi tuwe wenye uwezo. Bwana asifiwe. Amen. Urabona iyo byari mwana. Wakati namzaa mtoto. Ukabona ndacha kufasha. Una wakati amekomaa unaona afusaidie hata chochote. Niki ndakiteruye kaka kaka munanda kumuteru. Na kijao kunyangua hata aka kanyekana akana uzito karamshika kunyangua. Hariho nigihe ugomba kugulira ibintu aba. Kunafika wakati nataka kununulia watu vitu. Doke hariho ututu twiza ugulira bajabana bashero kubuti. Kuna vitu vizuri ambavyo natayarisha naandaa kwa kununulia watoto ambao nakutii. Haruo ndio uihoza ro kuihoza ngoli ya Afrika ngirande mobizi. Ah, kuna mwenye utawaza hautafikiria hata kufikiria kumfanyia kitu fulani. Hariho mwana wemera ikibu tunakigera chara chabagutse. Ah, unakutana kuna mtoto anavaa nguo ambayo imechanika chanika. Akageenda kuja kingoto. Ah, anaenda sawa vile mnyama. Ni mali tu baba alilecha. Na Mungu aturehemu sana. Hariho mwana wavuga ati jewe ndina kugera mukijiji na kugulira kapanda. Na mtoto mwingine unasema wewe unachukua mwanzo wa kusema acha nene tutafuta pesa ni ili nimnunulie vazi. Ako karaga haro kugira wa mwana takora na wakole umugulire huko. Hiyo hiyo inasababisha ilikuwa ni fundisho kwa yule mtoto ambaye hatii wazazi ili apate funzo na hatii wazazi afanye kazi yote wanamwambia. Bwana asifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Aliko ni urukundo bakunda bose bose na abana batahoje. Lakini ni upendo kwa sababu nawapenda wote. Wao ndakora yule anafanya kazi. Akoli nikoka murugo. Anafanya kazi zote nyumbani. Aliko urukundo mkuu. Ah, unakutana kuna upendo ambao naumpenda. Wao nje nawe atakora yule naye afanye kazi zote. Urukundo mkuu rutandukanye na wao. Kuna upendo ambao naumpenda ambao ni tofauti na yule anayekutii. Bwana sifiwe. Lero murushengero kw'Imana. Kwa hiyo ndani ya kanisa la Mungu, halima wabandi buba habateke kwa Imana. Kuna wale ambao wanatii amri za Mungu. Imani irabakunda neza mu mutima wivye mu mutima. Mungu anawapenda zaidi na upendo wote kabisa. Halima wabandi bumusegonde babomora babwirizwa yose Imana. Kuna wale ambao kuna wengine ambao katika sekondi moja wana
Vunja amri zote za Mungu. Bosi na bwana mima. Na wote wanaendelea kwa watoto wao. Alikobosi sabatumi. Lakini hao wote si waalikwa. Harabaelekeza bwana. Kuna wenye wanasindikiza wengine. Bwana sifiwe. Ndapo kelewe kubwa muherekeze. Ah si vizuri wewe msindikizaji. Bikereye twese tuba banyamurongo tugira hamwe. Inatubidi sisi zote tuwe kwenye mstari mmoja kwa walipo. Nipi mali kuomba chini ya bwana ipelekee. Ndio sisi Mungu anahitaji tuwe kama hivyo. Abaherekeze bwana ndiba bomba. Watu ambao wanaonekana wasindikizaji Mungu huwa hawataki kabisa. Bila shoko karaba abandi bitegura wewe kwa wabateleje gufatulukeni. Inawezekana hata wale ambao wanajiandaa kunyanyua na Yesu, wewe ambayo umevunja amri zake unasababisha wakao kuchukuliwa. Akulindie kuza kumurongo. Kwa sababu huo Mungu anakusubiri wewe uende kwenye mstari. Ndio sasa kumurongo jana. Sasa wewe utaenda kwenye mstari lini? Bwana sifiwe. Uko mtetje baba ndio baba kubwa. Kwa hiyo wewe unahitaji usababishe watu wakao kumaliza safari yao kwenda mbinguni. Kujia nabo hakezi mbele baza kuitwe numuru. Ili wakifika huko mbele wafike kule wameisha choka sana. Aliko kumera mpembo yeye ni kumwe nabo. Lakini kwa sababu roho wa Mungu Roho Mtakatifu yuko pamoja nao. Barabanda ajanti bahakari. Wanaendelea na safari hawasimami. Bwana sifiwe. Imani simecha. Bwana sifiwe. Imani simecha. Endale kauze kumurongo hamwe na bani. Kwa hiyo ni vizuri uruti kwenye mstari uwe kwenye mstari pamoja na wengine wa Mungu. Kukimara ya kuhai chungu. Kwa sababu Mungu amekupatia mtu wa kukuokoa. Kani maana ikukunda. Kana tena Mungu huwa anakupenda. Enda kubona ikurungi kirumundu kando mwenye vyaa. Sasa jiulize kuona Mungu anakutumia mtu wa kukuokoa kutoa dhamini na wewe ni mwenye zake. Kadi umwana umwe. Na Mungu ana huwa mtoto mmoja tu, mtoto wake wa pekee. Wewe ufite na abana 15 wewe wageni tu. Lakini wewe una watoto 10 hauwezi kutoa hata mtoto mmoja ili akomboe wewe. Aliko wewe ifatumwe imurungikira abanyamya. Lakini Mungu mwenyewe akaamua kuagiza mtoto wake wa pekee mmoja ili aje kuokoa ulimwengu. Andike dukize babangu. Akamwambia nenda ukaokoe wale watu duniani. Uko rukundo unaona? Je, unaona huo upendo Mungu alivyopenda ulimwengu? Sinzi kubibona? Sijui kama wewe unaona hayo unajisikia. Nonda imana imazi bihe byinshi likutegura abantu muzaba. Kwa hiyo Mungu ana miaka mingi anaandaa mahali ambapo utaishi. Mugabo irapo kati dakereye na waundi aho hatu kwa hali. Lakini Mungu anaendelea kusema kwamba nahitaji na yule mwenye makosa mwenye dhambi afike mahali pale aishi pamoja na wengine. Bila shoko kanawe ukiri mpumyu yarakubakiye mugikereye kuzahaba. Inawezekana wewe ungali mlemavu wa macho, lakini Yesu Kristo amekuandalia mahali utaishi, anasubiri wewe utoe kwenye dhambi zako. Yakereye kuza kwa dokta imbwemo kugira maso ya wafunguke yose. Kwa hiyo Mungu anahitaji wende kwa daktari wa Roho Mtakatifu ili akufungue macho yako, na siku ile ikifika ufike mahali pale pakushi pamoja na wengine watakatifu. Hapo wembera kukizwa maso. Lakini wewe unaendelea haupendi upojwe hayo macho. Wembera kuku mlimbumi. Unakubali uendelee kuwa kipofu. Itaanzi irora. Kipofu cha Roho Mtakatifu. Ibali tubabalile chani. Kwa hiyo Mungu atie kutuhurumia. Atikibali gomba yuko. Lakini Mungu anataka kwamba uhumuka ukaone. Wewe upofu wako utoke na uone macho yako. Ndumi mbumi. Usiendelee kipofu. Kugira weshikire muri yanzu yakubakira. Ili ufike kwa ile nyumba ambayo Mungu amesha kuwajia. Inzu yawe ntizaze muwundi mugabo. Hataki Mungu aende mwanamume mwingine kwenda. Inzu yawe ntizaze muwundi mugore. Nyumba yako pasiende mke mwingine. Inzu yawe ntizaze muwundi musore. Wewe kijana nyumba yako pasiingiwe tena ndani yake ndani ya nyumba yako mwingine kijana. Inzu yawe imali raiteguye kuyizira. Kwa hiyo nyumba yako Mungu anaendelea kuiandaa ili uistikie ndani na ndone fa mubuhumi. Kwa hiyo utoke kwenye upofu wa kiroho. Ungeende kwa dokta imwemu. Kwa hiyo uelekee kwa mganga naye ni Roho Mtakatifu. Mganga ni wa vuri vivazo vyote. Na huyo Roho Mtakatifu ndo anatunza matatizo yote. Kando lazi kwa watu wengi baada mpemu. Na unajua watu wengi huwa wanamkataa Roho. Watu wemera kugenda mumubiri. Watu wanafurahia sana kutendewa wakiwa kati ya nicho kituba watabonie waza. Ndio maana hawaoni wanapoelekea. Ukavuga senzi miaka ni miaka sibolinisho. Hapo unaandaa kusema nimemwomba Mungu miaka mingi lakini ukaburu uhura nibintu bikusubiza nyuma ukagenda usubira nyuma neza na unakutana na mambo tofauti ya kutoka kwa shetani na unaendelea kurudi nyuma. Aha bandi babanda nyabazi mbele wewe ugenda usubira nyuma. Wengine wanaendelea kwenda mbele lakini wewe unaendelea kurudi nyuma. Ndugu kuboje chama sakabona neza neza kuhamutema. Na mtu anakuona akitumia macho yake naona kweli huyu mtu anakaribia kwa huko. Imani tu habari ile chana. Kwa hiyo Mungu aturumie sana. Nilicho kituba bali watabanda nyembe. Ndio maana watu waendelee kusonga mbele. Ukabandu basi
kwa kila mwemu ni roho watu walikataa kumpokea roho mtakatifu mufimba rutarongo wera mwemu ni washobora kuza hano na katika roho kwa katika mambo ya Mungu kama ukubali kupokea roho mtakatifu hauwezi kwenda mahali popote. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ni twemwerere mwemu yeli turongore kwa hiyo tumkubalie roho mtakatifu au kiongozi wetu ukira tuingire muzu zatu zo mwijuru ufike mahali petu kwa nyumba zetu ambazo tumeandaliwa kwa mbinguni tuzibe bodi zizabe mabandi na tukaishi huko watu wengine wasiishi ndani ya nyumba zetu nijo nijo jambo jema. Kwa hiyo hilo ndio neno la Mungu nimependa tuzungumze kwa siku ya leo. Murakoze kurudo asante na Mungu awabariki.